Yo, ladies and gents, this is your boy MC Sammido, aka the youth president hapa Kajiado Nyakong. So, na siku ya leo nilikuambia tumeanza project noma sana ya kusaidiana sisi kama vijana au sio. So, siku ya leo nime invite msanii mkubwa sana, mkubwa zaidi. Ni brother yake Pokan. Ladies and gents, if you are ready, please help me welcome all the way from Chicago. Chicago ngong. Yeah, man, aje. Popo. Kofiti. Manze. Ah, kwa majina unaitwa nani? Naitwa Michael Njoroge. Kwa usanii ni Don Dochi ama Duro. Ama Duro. Duro. Hapo sawa. Mnajuana na Popcorn ama Popcorn brother yako. Popcorn ni my inspiring tool. Eh. Mpaka unamuita tool. Tool. Eh, anansaidia manze. Hapo sawa kabisa kabisa. So ningependa unafanya genre gani ya muziki? Napiga genre zote. Zote. Eh, mainly based on rap, but a singer also. We do the shughulis zote pamoja. What nazi combine? Zote. Hapo sawa. Na niko sure kama unafanya mistari na nini. Sure, uko na mistari kadhaa za kiasi, si ndio? Mbaya sana kabisa. Yeah. All the way from Chicago, ladies and gents. Ati unaitwa nani tena? Naitwa Don Dachi Awayose. Don Dachi Awayose. Yawa. Straight out Angong. Yeah. So representing Kenya to the world. Mm. In the meantime, twende kazi. Yeah, yeah. See the horizon, singing on a silly note, fractures, slavery illusions, leaders and pastors. I can't tell what type the corrupt and the parliament case is a fixed imposter. So, guys, tonight ntaroga car to park, ndoni wajenga za kibabi za kibak to back. Mike tonight atakwa live kwa Mike, aki wajenga vitu tough, aki tough na rhymes. The chaos of mind me dodge, inside out in heavy wax, si choki, niko out na the heavy jobs inside me, oops, and the lady job. Mistari moto moto nimekuambia. Asante sana ndugu yangu. Na sasa hata hakuwa na beats, si ndio? Akapela. Ilikuwa ni akapela. Kwa hivyo ni wapi watu wanaweza kufuata wakitaka kukusupport? FB Don Dochi, IG Picasso. Rudia tena. IG Picasso. Alafu FB Don Dochi. Hizo ground zingine zote mtambua na my gangs. Hapo sawa. Hapo sawa. Don Dochi. Yeah, man. Straight out to Chicago. Peace out. Asante sana. Wabiko heri. It's a grandpa.